Mawaziri kwenye serikali ya kaunti ya Isiolo pamoja na maafisa wakuu wametia saini kandarasi za utendakazi ambazo zinawawajibisha kuhakikisha ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni zinatimizwa. Naibu gavana wa kaunti hiyo Daktari James Lowasa aliongoza hafla hiyo alisema wakazi hao wamehakikishiwa kuwa serikali ya kaunti hiyo itaanzisha na kukamilisha miradi yote ya maendeleo. For the people of Isiolo, I think you'll gauge us in the next 1 year to ensure that whatever we have promised have been done. We need to give our people enough security in the environment that they are, be it farmers, business people, and even the herders.